Hadithi yangu sio ya kipekee sana. Hali iliyonitokea inawatokea maelfu ya wanawake kila siku Tanzania. Nilipata matatizo wakati wa kujifungua. Nikapoteza damu nyingi sana na nikapoteza fahamu na kumpoteza mwanangu. Nilikuwa karibu nipoteze maisha. Lakini nilipata bahati. Nilipokea mchango wa damu ya dharura niliyokuwa nahitaji. Nikaokoka. Namshukuru mtu nisiyemjua aliyenichangia damu. Hata hivyo nitakuwa mama sasa. Kuchangia damu ni rahisi, salama na hakuna maumivu. Kuamua kuchangia damu utaokoa maisha ya mtu. Changia damu sasa.